mwenye kuna nguvu kati yenu wawili. Mwenye kuna nguvu ashike kichwa mwenzake. Kama kuna nguvu shika kichwa mwenzako. Buda, acha kuangalia msee hivi, acheni kwanza unacheki huyo boy. Kwanza yeye alisema sijui macho yako sijui inakaaje, sijui. Alisema inakaa kama mnyama. Ulisema ni inakaa kama mnyama gani? Kwanza hata masikio yako sijui alisemaje. Wewe bado unamwangalia. Acheni kuangaliana. Anzanga kitu. Moja tu ape. Anza kitu.